Ni majibishano katika msiba wa kijana Michael Rambua mwenye miaka 18 ambaye anadaiwa kufia mahabusu katika kituo cha polisi Moshi siku ya tarehe 13 mwezi huu, ambaye anadaiwa kujiua kwa kujinyonga akiwa mahabusuni hapo. Leo hii mamia ya vijana ambao ni madereva bajaji na pikipiki maarufu kama bodaboda walijitokezwa kwa wingi kumwaga kijana huyo. Lakini hali ya sintofahamu iliibuka wakati ambapo MC wa ibada ya kumwaga kijana huyo alipokuwa akisoma historia yake, ambapo katika chanzo cha kifo MC alisema kwamba kijana huyo alikufa akiwa mahabusu, kauli ambayo iliibua sauti za vijana wakisema mahabusu sio hospitali, hatua iliyopelekea baadaye msiba huo kuvurugika. Vurugu hizo zilipelekea padri aliyekuwa anaongoza ibada hiyo kuondolewa, na vijana hao wakachukua mwili kwenda kuzika kwa sharti la kutorekodiwa na mtu yoyote. Ndugu Michael Rambua alisoma elimu yake ya msingi Moshi mwaka 2017 na alisoma katika shule ya sekondari Ngao na Uru. Baada ya hapo alijiunga na masomo ya ufundi stadi yaani VETA na kupata mafunzo ya ufundi bomba plumber. Ndugu Michael Rambua alijishughulisha na shughuli za ufundi bomba yaani plumber, lakini pia shughuli za usafirishaji kwa maana ya bodaboda. Sababu za kifo. Ndugu wetu Michael Rambua alifikwa na mauti akiwa mahabusu tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 na amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 21. Lakini maana yake mnaonesha, si tunataka muoneshe heshima. Onesheni heshima kwa huyu. Mmoja huu unapaswa kupambwa na tunu njema, imani, utulivu, amani, vyote. Kwa kikionekana chochote ambacho kiko tofauti na hayo na utulivu ambacho kinaonyesha uvunjifu wa amani wa namna yoyote ile, tulia. Wewe unapokuja katika tukio kama hili, wewe kazi yako ni kusikiliza tu. Unasikiliza, kama kinakuhusu unatulia kabisa, unarekebika. Kama kikuhusu unaondoka. Lakini sisi mimi sasa, haya tulia. Haya tulia sasa. Tulia. Kama tulia. Haya tulia. Sasa utaondokaje wakati umekuja kumsindikiza mwenzako? Haiwezekani. Kwa hiyo kama umekuja kwa ajili hiyo, lazima pia uwe tayari kusikiliza. Lazima uwe tayari kufanya nini? Kisha mkitaka kunionyesha kwamba mna heshima na mmekuja kule kumsindikiza, onesheni utulivu katika maeneo yote. Mtakaporuhusu mwage, ageni kwa heshima, alafu pia kwenda katika makaburi tuzike pia kwa heshima, kwa utulivu. Sikiliza, sio niwaachie. Siwezi nikawaachia. Hii ni kazi yangu. Ni kazi ya nani? Haya. Kwa lazima mtulie. Msipotulia itaonyesha kwamba hamkuja kwa heshima. Lazima kumuonesha heshima ni pamoja na jambo hilo. Alafu pia katika mazingira kama haya, kwenye misiba,
Heshima ina mambo mengi, inaonyeshwa kwa namna mbalimbali. Mazungumzo ambayo ni safi, mazungumzo sio ya matusi, sio ya kubeza, kwa sababu nasikia kuna maneno mengine yanazungumza ambayo yanaonyesha hayana heshima. Sasa umekuja unamheshimu mwenzako, huyu Michael ameondoka, alafu sasa hivi una maneno unarusharusha mengine ambayo hayana maana. Lazima utulie. Tulia, kama kweli una heshima, tulia, sikiliza kinachokuhusu, tulia.